unaodha. Yeye ndiye naodha wa timu ya Mbalizi. Nani ni nani? Kipa wa Mbalizi bado ni Grace, wanaendelea kumwamini. Anaitwa Grace Ongoli. Grace Ongoli, hakuna mtakatifu Ongoli. Uwezi kupata mtakatifu Ongoli, hakuna hiyo. Uwezi kupata hilo jina kwa watakatifu. Mtakatifu Ongoli. Uwezi kupata. Ila mtakatifu Grace yupo. Haya. Sasa tukaangalie mpira sasa. Tukaangalie mpira. Kwa kungekuwa na zawadi za usafi kwa wachezaji, basi Mbalizi wangechukua moja kwa moja, kwa sababu mechi zao zote jezi tofauti tofauti. Wanaongoza kwa kupendeza. Wewe fikiria Grace, jana nywele zilikuwa zingine, leo kasuka tena msuko mwingine tofauti kabisa. Wanasema nizamu kote kote. Jana walifungwa lakini wakawa wanashangilia. Yaani ni furaha kote kote, potelea mbali. Hiyo inaitwa potelea pote. Haya. Malefa wanasema jezi zenu zinafanana na sisi. Kwa nini mnavaa jezi zinafanana na Malefa? Wote kuungama. Alafu kaungame kwa fakule mbele. Haya. Mabeki wa Mbalizi, ukihesabu kwa haraka haraka, wanafika 560. Ukihesabu kwa haraka haraka, mabeki wa Mbalizi. Wamejipanga, wanasema tuzuie mpaka kieleweke. Ndio maana mpira kama unaenda kule, wanazuia kweli kweli. Kuzuia. Jana wamezuia mpaka wakafuta penalti. Na kipa Grace alitaka penalti moja. Sema tu bahati alikuwa yao. Wanacheza sasa. Wanaenda sasa vijana wa Kyela. Kyela wamecheza sasa mpira vizuri kabisa. Mpira umekuwa ni mrefu kweli kweli. Mpira umekuwa umetoka ule ni mrefu kweli kweli. Beki kisiki wa Mbalizi, mpira yake akiipiga ilikuwa haina nguvu sana. Ilikuwa haina nguvu sana. Wana mfumo wao, wanacheza, kuna mfumo wanaucheza. Yani, hawa Kyela ni kiwatizama. Sio wale Kyela waliocheza na Mbeya. Ni kitizama kwa macho yao. Kwa macho ya haraka haraka. Kwa mchezo jinsi ulivyo. Kwa macho ya haraka haraka. Sababu nilitegemea hii dakika ya tatu. Na ile hii, Mbalizi wangekuwa wamekula hata goli mbili. Lakini, nilichokigundua. Mwalimu wa Mbalizi. Amecheza kwa ukubwa wa Kyela. Tayari kashawateka Kyela, ameingia kwenye ukubwa wake. Sawa sawa. Na hiyo ni mfumo ya mafadha hiyo. Mfumo ya mafadha, wameungana mafadha kama watano hivi. Wakafanya maombi. Wakafanya maombi. Na wachezaji wote wa Mbalizi usiwaone hapo, wameungama. Kwa hiyo wanacheza hapo hawana dhambi kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuangalia huu mtanange ambao unaonekana ni mgumu kidogo, kwa sababu hawa wa Mbalizi nikisema wanacheza labda 4-4-2, hapana.
Hii naitwa na mtu. Kama kuna moja kaba fika kwenye mpira. Kwa sababu wamejaa golini kweli kweli wanalinda goli. Wanalinda goli kweli kweli. Hawataki kufungwa. Faul ile. Nini? Dokta, popote ulipo dokta, unahitajika pale. Dokta yupo karibu kweli kweli. Nasema nipo sambamba hapa. Haya. Wewe mchezaji wa Mbalizi mpata nje kidogo. Haya. Ona goti kidogo. Nipata bushi keli pale. Mpo wote wawili hapo. Tawanyikeni mmoja atoke hapo. Shuti huku, lakini mbeki kisiki huku. Apo hapo kabia hapo juu. Haya, zungusha, zungusha. Akakufunga ukashangaa amekuacha nyuma. Mfunga goli zuri kweli kweli. Kama nilivyosema kwamba kesho tutakuwa na vyombo vya habari, chombo cha habari kikubwa sana Tanzania. TBC kitakuwepo hapa. Kwa tunaomba wote ambao hamjaoga kwa siku hizi zote nne wakaoge. Kesho muoge. Naweza kutuaibisha. Naonekana kwenye TV. Naonekana kwenye TV hapo mnaonekana wachafu. Lakini kesho pia tupendeze, tuwe vizuri kwa sababu kuna finali kesho. Ni finali. Kwa hiyo ni siku ya mtoko. Lakini pia kesho ni weekend kama tunavyojua. Ni weekend, kwa hiyo tunaomba tupendeze vizuri kweli kweli. Hata misa yenyewe itakuwa jioni kesho, itakuwa jioni misa. Itafanyika jioni. Kwa hiyo kutoka asubuhi tunatakiwa tupendeze. Kama leo mimi Mungu namshukuru nimeoga. Tunaomba jamani ambao hamjaoga tuoge. Nimegundua watu hawaogi kweli. Sasa za kufanya sanga ndio kuanzia usiku wa leo tutakwenda kagua waliooga na wasiooga. Usifuatilie maisha ya watu wewe. Mmoja wapo ni wewe mwenyewe. Utakuja kupigwa. Masera na ameoga nini masera? Muda wote yuko bize kulinda. Mwaselela yeye analinda kila kitu. Unakuta wanafunzi wako. Yaani ukijichanganya unakuta anakulinda. Sasa nane wewe. Yaani yeye analinda kila kitu analinda. Unakuta nane kila kitu. Alafu combination tu. Analinda kwa kweli. Kuna combination hapo tatu. Ndio Mungu amemjalia hicho. Ulinzi. Alafu akasome kwa KKT. Sasa kusomea kule atakuwa mbamba. Alafu moja HGK. Eh. Haya. Namuona Fratelli pesa mbili anaangalia kweli kweli kikosi chake. Lakini mpango wetu anakicheki. Tunachowaza nataka apeleke taarifa kwa Paroko wa Kyela amwambie wajina wangu wewe. Tunaweza baadaye tumeshinda, tumechukua vikombe. Paka sasa hivi Kyela pia miguu wa kike. Wao wanaongoza mpira wa pete. Nadhani hata kule hawajatolewa mpira wa miguu. Nao bado wapo. Hiyo Kyela tuangalie vizuri wamejipanga kweli kweli. Na ni parokia, ni dekania hiyo leta vijana wengi. Nadhani kuliko wote. Sababu wamekuja vijana 59. 2014 kwa hizo juu ilianza mkanganyiko. Vijana 59 kutoka Kyela wamekuja.
Kwa hiyo chakula kisipotosha, Kyela ndio wanaomaliza. Na nauli ni shilingi ngapi? Baba Kayomba amesoma hapa 11. Nauli ni 10,000 kwenda na kurudi. Wote watakusema Kayomba amesoma hapa 11. Miaka 2000 sijui na ngapi. Wana sanga hiyo? Unaona? Wana sanga. Huyu captain wa Kyela akaungama leo. Kuna kitu ambacho amekifanya pale sio kizuri. Hawa wachezaji wa Mbalizi. Sasa una maabara. Kyela leo nimemwona azizikiwa kike. Alikuwa kadogo. Mimi. Asante sana. Kyela au Kyela goli nini ile? Udakaji wa tekla umwe mnauangalia vizuri udakaji wa tekla. Anadaka mpira unakuwa uonekani kabisa. Anauficha kabisa tekla. Goli kipa sio tekla. Anaitwa Grace. Ah Grace ndio Grace nimechanganya. Nimechanganya ile udakaji anadaka. Bila uoni. Naambia ni naficha kabisa. Haya. Inapigwa sasa huku. Wapi inatolewa nje ile. Amedaka kipa mzuri kweli. Glesi. Hana mbambamba. Safi. Sasa angekuwa na mwendo huyu. Nadhani wangeenda kushambulia. Mpaka sasa vipindi vyote viwili kipa wa Kyela amegusa mpira mara moja. Hii sio haki kwa haki za wachezaji. Hii sio haki. Amesema amegusa. Sio haki kabisa. Haya. Bado wametingwa sasa bado Mbalizi. Mbalizi wametingwa. Inapigwa shuti ile. Oh,